hiyo moses that it to happen, but there is kuna vitu zingine tu happening for a reason. No maybe sana sana unajua sasa hapo kama kuna kitu inasumbuanga watu hapa nje ni mapenzi. No like unapatanga mtu amedate for 2 weeks, for 1 week, like unapatanga hiyo relationship by the way inafanya nini, ina end like sasa unajua unapatanga like mostly either na kwa boy ama kwa dem. No kuna mtu unapatanga amepako sana sana. Sasa tunaongelea juu ya wale juu ya reason kwa nini maboy mostly kuanga turned off na dem. Unapatanga boy jo mwanzo cha date dem juu wiki moja, then alafu anarudi nyuma na malizia mafanya nini, na malizia hiyo relationship inaisha. So kuna hizi vitu napatanga jomanze, umekuja tu na dem kwa nyumba, kisha toanga tu nguo hivi jomanze, dem ile harufu anatoanga jomanze, harufu inakudisgust, unaona, inakawia hiyo kitu baadhi napatanga na demoralize mse, like anarudi nyuma jomanze. Yeah, anarudi nyuma, harufu jomanze. Kuna mademu wengine kwanza sana sana mkufanyanga sex utoanga harufu ingine jomanze. Yeah, hiyo harufu nisha isikianga watu wakisema oh ile demo wako na harufu ingine mbaya mkufanya se. Hiyo kitu napatanga jomanze na tano mse jomanze. Unapatanga demo ulienanga koto mara once, tena jai kupigia simu penye ulienda, hadi demo unazanga kujiuliza eh kwani nini, unaona. Abado inafikianga demo anaanza kusema oh huyu boy alikuwa ngafuck boy, oh huyu boy alikuwa ngasias, but huko hiyo ulizianga reason kubwa kwa nini akufanya nini. Ajaye kupigia simu mama ni nini, shida ni gani, unaona. Wewe nyinyi mnachazianga tu, unaona. Then secondly, hakuna boy mwenye upendanga demo wako kisirani, like anaropoko kama power. So jomanze umekuja na demo lakini ile maneno kitu kidogo anaropoko, unaona. Hiyo kitu tanongo kumsee jomanze. Unapatanga msee ameanza kukuhepa tu mdogo. Then secondly, thirdly, Hakuna mtu mwenye upendanga demu mchafu kabisa, unaona. Demu kuna mademu wengine wapendangi kuoga. Mostly unapatanga demu jomanze, umeenda pale umesweti, umekuja umejiekelea hapo kwa kitanda, unaona. Boy nikikuja basi napatanga unanuka na sweti yote hapo kwa kitanda. Ajonga hiyo kitu ina disgusting mse. Then unapatanga mse amekuwa turned off. Hizo ndio vitu I think most yuma boy apendangi kabisa. Hiyo smell na kisirani, then demu mwenye apendi kuoga kabisa, unaona. Unapatanga mse demu umeendanga umezuru umekuja, badaro ingie kwa bafuro safi, unakuja unaingia kwa kitanda. Na mimi nimetoka kazi najuanga demu yangu ako nikishafika huko, we ila harufu inanipiga jomanze, inanirudisha tu nyuma. Nakwambia unasikianga jomanze, jamaa amekwambia jomanze leo nasikia tu kichwa inanuma, acha tu nijekele tu hapa kwa kitanda juu sitaki disturbance, unaona. Unapatanga jomanze, jamaa ameanza tu waja tu demu pole, then finally nafikianga place demu anaza kusema oh sinizi kuwa najua huyu boy akuanga serious, oh huyu boy alikuanga fuck boy, but the main reason ni wewe ndio unakuanga na shida, unaona. Juu unajua by then nikiamwanga tu kukuambia oh demu unajua wewe uko na smell, oh wewe ni kisirani, oh unajua utaza ni sana sana overreact. So I think those are the main reasons kabisa zenye zinezanga turn off mse kutoka kwa demu kabisa, unaona. Yeah.